Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus, na mimi ni one of the officials of Bunge la Wananchi Caucus. Hehe, Kenya, hii dunia ni duara papa. Kwa nini nimesema hivyo? Wewe ni mtu wa maandamano, mchawi karaba. Wewe ni kitadawiri. Wewe, ni wewe umereta umaskini kwa hii inchi. Haujielewi, umekosa la kufanya. Wewe, umezeka, enda kwenu bodo. Hiyo si maneno yangu. Ni maneno ya William Samoei Ruto. Wakati alikuwa anaongea juu ya magari, na akitabia akiambia wa Kenya, ili convince wa Kenya wampatie kura 2022. Na wengine wakaigia kwa box. Leo, wakiwa huko kwenye walikuwa na lunch, the Odinga's AU chairmanship bite. Alisimama. Ruto, the same Ruto, akasifu Raila moro Odinga, hata unaweza fikiria, ni mtu mwingine si yule Ruto tunazoea. Akasimama bere ya watu, godwa. Akaanza kuambia Raila moro Odinga, we know that you are a mobilizer. We know that you are a statesman. We know that we are an African man. An intelligent man. Wise man. Hey, akicheka hapo, akimuangalia na macho ingine ya furaha, akismile, akijaribu kuleta sasa si ile uso alikuwa nayo before election of 2022, ili watu sasa waone Ruto si yule mlikuwa mnafikiria. Yes, nasemaga hivi, unaweza tukana mtu, unaweza daganya watu, but watu hawezi wakasahau. Wa Kenya, mutakuchia tena Ruto na leo amemuonyesha ya kwamba hata ile kitu anamwambiaga ni uongo. Munakuchia Ruto 2027 mweke tena kwa kiti akuwe president. Wa Kenya, sisasa mmeerewa ati vile tulikuwa tunawaambia ati Raila Amolo Odinga si mchawi, si kitendawili, si mchawi karaba. Anaambiwa ati hajierewi, aende kwa bondo, ati hata hawezi akaongoza nchi hii ya Kenya. Mmekumbuka tukimwambia hivyo watu wangu? Let them now, mmesikia na masikio yenu. Ati the same Ruto, amesifu Raila Amolo Odinga, na kamtakia mazuri kwenda huko yeyu. Yura tu mlikuwa mnaambiwa hawezani na hii nchi, mukachagua Ruto. Mukachagua a big liar. Ruto is a master of lies. Ruto, ujue yako hapa sasa. Hata deliver God one. Ni kwa sababu alikuwa analetwa pressure na Raila Amolo Odinga, anamwambia pana he had hivo. He had he. Na mimi sioni mwenye ako next to him who is regarded the shagwa. Kama anaweza mkosoa. Then peace the governors and others. Hawezi wakakosoa Ruto wamwambia pana. Wa Kenya, namuomba. Nikinyenyekea kabisa. Msome a very good lesson with today's speech of William Samoei Ruto. Namjua ya kwamba he is a liar, he is a pretender. Yeah. Namjua ya kwamba hakuna pahali atampeleka 2027 God one. Namwambia ukweli ya Mungu mimi nikiwa Uhurus. Please, muitikie kwenye tutamwambia hapa ndio pazuri, muitikie tu. Juu kama mgetusikia, hatungekuwa kwa hili shimo God one. Na unaona Ruto hana utu. Aku hapo. Akule na akunywe na hao brigade yake. Yes. Na yeye sasa atafanya kampeni na Raila Amolo Odinga. Ataanza sasa kuambia ODM members and the whole country. Ati mnaona mimi nataka kupeleka moja moja kazi. Awaambie si mmeona sasa Ruto Raila nimempeleka huko hiyo. Na nyinyi msipoerevuka godwa, msipojiita kwa mkutano kale na tisemaga kila siku kura, kila uchao. Mjue that Ruto is a master of lies and fake promises. Godwa, msitikia kujikuta tena kwa mtego wa Ruto tena. May God bless Kenya.
May God bless us. Asante, asante.